الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، جاءت بإسمامك في سورة القصص آية يكون سابة بعد كون كم موسى أمي فني كوسا نجا فني إيدي إلا كسبب الشيطان جاليم تيابان بوك فني إيدي Ndivyo wakarudi kwa Mola wake kwa kutufundisha dua muhimu ya kusoma. Qala Rabbi inni dhalamtu nafsi faghfir li faghfir lahu. Hii dua tujifunze jamani, wakati wote binadamu haishi kufanya makosa. Kullu ibn adam khata' wa khairul khata'ina at-tawwabun. Kila binadamu anafanya makosa kwa wingi, na wabora wenye kufanya makosa wenye kutubu kwa haraka kwa Mwenyezi Mungu, kama kaza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya hadithi ya mtume. Kwa hivyo hapa ndio tunaona Musa namna gani alivyorudi kwa Mola wake. Yeye akasema Rabbi inni dhalamtu nafsi faghfir li. Na jawabu kaja pale fa pale pale basi ghafara la. Akamsamehe Mwenyezi Mungu, innahu huwa al-ghafurur rahim. Hakika mwingi wa maghfira na mwingi wa rehema Mwenyezi Mungu mwenye subhanahu wa ta'ala. Alafu akaweka ahadi Musa qala ربي بما أنعمت علي فلن أكون ظهيرا للمجرمين. إيه مولا كبيلو لمن نعمشا بس تيما نوك عادي كما ميمي ستكوى تينا ستكوى كبيسا مسايليزي و وين يكفانا مكوسا وكوسيف فلن أكون ظهيرا للمجرمين. فأصبح في المدينة خائفا يترقب فإذا الذي استنصره بالأمس يستصرخه. قال له موسى إنك لغوي مبين. فأصبح في المدينة خائفا يترقب فإذا الذي استنصره بالأمس يستصرخه. قال له موسى إنك لغوي مبين. فأصبح نشم سيما أقوال كما هذه. فأصبح فأمسى فبات أضحى بس إكتوكيزية ومجب وكاتي إكيشا إكاوا كذا إكيشا إكاوا جمبرينيه بعد كلالة واتنا كوام كيس بوحكا. فأصبح ilikuwa kutwa mchana kaingia usiku ikawa kadha kadha fahamsa ikawa usiku mzima baata kukesha nayo ikawa mchana mchana adha asubuhi asubuhi baada saa tatu nne sawa. Kwa hivyo kalimati za shuka ingine ikawa bila wakati fasara ikawa yote maana ikawa ikawa pamoja na wakati asbaha amsa baata adha izote tumika au sara ikawa bila wakati. Kwa hivyo hapa fa asbaha inaonesha asubuhi akapambazukiwa Musa fil madinati mjini humu khaifan huko akiogopa yatarakab yatarakab nakini anatazama tazama anachunguza chunguza huku na huku yuko alert mwenyewe yatarakab anafanya muraqaba anachunguza kuna mtu anazungumza habari yangu kuna kitu kimetokezea kuna watu wanakusudia kufanya jambo yatarakab fa basi fa idha alladhi istansarahu maratu yule ambaye alitaka msaada kwake jana bil amsi jana yastasrikhu anampiga kelele yasrukh alayhi anamwita yastasrikhu anamwita msaidie tena leo chagombana mwingine kumbwe kazi yako hiyo gumvi. Kala lahu Musa, Musa akamwambia innaka hakika wewe la inna na la nun shadda ala lam fatha la hizi mbili kutia nguvu jo kutia nguvu
التوكيد على التوكيد إنك حقيقة ويوي لا بلا شك نونا إنك حقيقة ويوي لا إلي لم فتح بكياك بلا شك حقيقة بلا شك زوتي فموجة وتيانقوبو جوتيانقوبو توكيد على التوكيد إنك لغوي مبين sasa nimetambua na kwa hakika biashara kwamba wewe ghawiyul mgomvi mubini uliokuwa wazi kabisa ugomvi wako hajapita siku moja tu na tumemua mtu kwa ajili yako leo ushakumbana na mtu mwingine hata hivyo kwa kuwa bani Israeli alhamdulillah kwa kuwa bani Israeli wameteswa sana na Firaun makipti ya Firaun wameteswa sana Kitu gani kumwa mtu mmoja mbele ya walouliwa wangapi na Firaun? Kitu gani kumwa mtu mmoja kwa kumpiga ngumi mbele ya mateso na adhabu wanayopata kila siku na kufanya kwa matumwa? Jua kwa alikuwa ni mkosa, yuko tayari kumsaidia tena Musa. Alhamdulillah. Falamma an arada an yabtisha billadhi huwa aduu lahuma qala ya Musa أتريد أن تقتلني كما قتلت نفسا بالأمس؟ إن تريد إلا أن تكون جبارا في الأرض وما تريد أن تكون من المصلحين. ربنا عليكم تمويما. نالكم أن تنبهيش موسى. كسم قولي ولمكن لكم أتاكم إنو لوكم بيقى ولنو موسى. عليه السلام huyu bwana alimuona atapigwa kama jana alikuwa anaogopa ile ngumi ngumi sije ya kumua moja kwa moja falamma arada basi alipotaka nani Musa falamma arada an yabtisha albatsh hutumika nguvu za mkono alipotaka Musa kutumia nguvu zake kwa kumshika kwa nguvu ili apate kumpiga albatsh inna batsha rabbika la shadid kuadhibisha kwake nguvu zake Mwenyezi Mungu kubwa sana kwa hivyo ametumika neno batsh kwa ajili ya kutumia nguvu anataka anasema hapa فلم أراد أن يبطش بالذي هو عدو لهما. إذا ما هذا سما قبت يلمتو كم من كسما كم بوا يولي أجو كم بك كشكوز وعي لكن يبيان كتك في مجلس ما عدو يقعدوا يدي. كهو يعني تكو بيجوا ويمغوفي نكو موسى. كسبوا يمتبتي كسيا كو كتيسا من إسرائيل. كوي بها بالبوسيا فلما أراد أن يبطش alipotaka kumtia mbaroni na kutaka kumpiga billadhi yule ambaye huwa na ambaye aduu lahuma ni adui wao wote wawili sababu Musa akachokozwa la lakini kwa sababu kwa vilivyo mateso anapata wa Israeli kwa hivyo kila kitu kwa Musa alikuwa ni adui kwake na adui lipiza kisasi japo kidogo ndio kwa maana kwa nambona msaidie tena jua kwamba mgomvi lakini sasa qala akasema yule anataka kupigwa ya Musa sikiliza ya Musa kabla hujanipiga nakwambia kabisa maneno yangu ya Musa ewe Musa aturidu hivyo wewe unataka an taktulani uniue mimi kama qatalta nafsan bil amsi kama ulivyoua nafsi jana kama ulivyomua mtu jana inavyoonyesha in turidu إلا أن تكون جبارا في الأرض. حقيقه وهو تكتشوتي إلا أن تكون جبارا كتك انشيابا. أن تكون جبارا في الأرض. وما تريد ولا تكتشوتي إلا وما تريد أن تكون ولا تكيوي من المصلحين وين يكفني مصلحة نكفني ويما نكفني كتنجينيزا بدل أكواريو. الإصلاح كتنجينيزا مامو كفني ويما هابا منينو يلمباتا موسى أكارودي نيوما مونيوي أكاموات أسيمبيجي تين حتى هيبو كان ديريا بسكويلي
kimya kimya na huku yatarakab, anapiga sikio huku na kule. Sasa aya 20 tupeleke kamera katika barabara, sasa tutizame yanayotokezea huku. Anamwona mtu anakuja na hema mabio. Wajaa rajulun min aqsa almadinati yas'a qala ya Musa innal mala'a ya'tamiruna bika liyaqtuluk fakhruj inni laka minan nasihin. وَجَاءَ رَجُلٌ مِّنْ أَقْصَى الْمَدِينَةِ يَسْعَى قَالَ يَا مُوسَى إِنَّ الْمَلَأَ يَأْتَمِرُونَ بِكَ لِيَقْتُلُوكَ فَاخْرُجْ إِنِّي لَكَ مِنَ النَّاصِحِينَ وَجَاءَ رَجُلٌ نَأْكَجَمْتُ مِّنْ أَقْصَى الْمَدِينَةِ كُتُوكَ مُشْوَمْجِي upande wa pili wa mji huko mabii wanakuja, kasikia huko habari, kaja anakuja kumwambia Musa, anakuja na huko na hema na kwenda mabio. Yasa alija kunambia kwamba sa'i as-sa'i mwende kukuma anakazana, anakuja mbio huko. Qala kabi ya Musa, sikiliza, sikiliza Musa, ewe Musa, innal mala'a, hakika wakubwa waheshimiwa, watu wote ambao wanakuwa chini ya mfalme wanaitwa al-mala, wanakuwa chini ya uongozi mkuu wanaitwa al-mala, ikiwa mawaziri, ikiwa waheshimiwa, ikiwa wakubwa, hata malaika al-muqarrabuna inda Allah karibu na arsh, karibu na arsh wanaitwa al-mala al-a'la, waliokurubishwa kwa karibu zaidi, wanaoheshimiwa wakubwa katika malaika wanazunguka arshi na kuja arshi ya Mwenyezi Mungu, al-mala al-a'la, malaika wote wa mbinguni wanaitwa al-mala al-a'la, walikuwa juu. Kwa hivyo al-mala ni waliochaguliwa wakawa nini, wenye sauti katika nchi, wanaweza kusema jambo, wanaweza kutekeleza jambo ikitoka mkuu kabisa. Kwa hivyo hapa akasema, ya Musa, sikiza Musa, inna al-mala'a, waheshimiwa huko wameshakutana na mwenyewe Firauni huko, ya'tamiruna, wamefanya mu'tamar, wamefanya mkutano mkubwa wa kushauriana, bika, kwa ajili yako wewe, liyaktuluka, ili wakuue, fa, basi sasa hivi, ile fa hii hapa hakuna tofauti na thumma ikisha baadaye, fa, basi sasa hivi, ukhruj, ukhruj, tunasema ukhruj dhamma u, kwa sababu harfu ya tatu re na dhamma, ikiwa kuna harfu ya tatu dhamma katika fi'il amr unasema mwanzo u, ikiwa kuna fatha au kasra unasema i, ziko mbili i au u, hapa fa, basi ukhruj, lakini ukichanganya unasema fakhruj, fakhruj, basi toka sasa hivi mbio, ondoke katika mji, inni, hakika mimi, laka, kwa ajili yako, minan nasihin, miongoni mwa wenye kukupa nasaha, hakika mimi nakunasihi wewe Musa, kwa ufupi nikikupa neno kwa neno, inni laka minan nasihin, kwa maslaha yako mwenye laka, minan nasihin, kwa watu nakunasihi mimi moja miongoni mwao, inni laka minan nasihin, nakupa nasaha unifuate tena utoke mbio. Habari kama hii kishaambiwa na mtu anayetoka mbali, na katika Qurani tunapata maana ya kwamba mtu yote anayekuja kutoka mbali na huko na hema, basi anakuja kuleta habari njema. Wajaa min aqsa almadinati rajulun yas'a qala ya qaumi ittabi'u almursalin, katika sura nini, Yasin, anasema huyu mtu anatoka mabio kutaka nini, wasevu wenzake, jamaa zake, wasije wakaingia motoni kwa kuwapinga mitume watatu walioteremshiwa, kama nilivyokuja katika Yasin. Huyu mtu Habib al-Najjar akaambia, ya qaumi ittabi'u Musa, wajaa min aqsa al-madina, aqsa manake huko mbali, far, mbali, kasema middle east, katikati ya Kiarabu, far east, sehemu za Asia huko mbali, far east, mbali, aqsa masjid huko anaita nini, ash-sharq al-aqsa, neno aqsa natumika, ash-sharq al-aqsa, far east, sawa. Kwa hivyo
جاء رجل من أقصى المدينة أخرج ما بيه يسعى أنا كنا بيه كوامبيني كوابا كوامونيا قال يا قوم إيوة توانقني اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وفاتين هاو سكم بيني مليبو يوتي وهم مهتدون نعم يفتح هداية توقف من ذنبه لكن واتوا نمبيقى ماوي فهو وجاء رجل من أقصى المدينة هابا نمتوا أخوكم سيدي موسى وكم نصي حكيم بيو إلي نيني أسجي أسماتوا أكاوليو بسبابه أمري مشاتوكا كم موسى